Hello, my name is Makena from Nairobi, Kenya. We are on the outskirts of Nairobi at a place called Kajiado. We've met a very young girl. Her name is Sopiato. She's decided to say no to the cuts. And guess what? She's now an outcast in her very own community. Now, you know, eat those, we normally call them the... So, ukimaliza shule, unapanga kufanya nini? Nataka kuwa daktari. Okay. Alafu mimi na dada yangu na rafiki wetu mwingine tuseme kwa sababu sasa tunaona hii situation ya ya Wamasai na watu wengine ambao bado wana believe in circumcision to just form an organization alafu tuwasaidie tuwaongeleshe ambao hawajatahiriwa na wale wametahiriwa tuonyeshe hata kama hujatahiriwa you are the same you remain a girl the way God made you. Venye sisa wangu mkubwa, alipeano, si mama wangu na baba wangu wakadivorce. Walipo divorce, ikakuwa ni ule sisa wangu mkubwa ndiye anataka kumpeana. Huyu, mwenye saa mimi namfuata. Saa akataka kumpeana huyo. Mama aliposikia, akaenda sijui fida, akakuja na chifu wa kwetu. Ndio, akamleta huyo sisa wangu huku. Saa mimi silikuwa na sisa wangu huko. Ule sisa mkubwa sasa. Nilikuwa huko namshikia mtoto. Sasa, babangu akaona huyu ameletwa na asha promise mimi niletwe nipatwane instead. So mama pia tu akasikia tena akakuja akanichukua ndio sasa nikakuja. Nikakuja ikiwa sasa ilikuwa ni forced marriage. Nikakaa up to class 7. Class 7 ndio nikaendanga home nikaambia eti ndatairiwa nikamwambia mama sitaki. Oh, ni lazima kero kabla ya nini ujaolewa. Sila ungeteriwa alafu olewa. Ndio mama kanileta haraka. Oh. Sasa ndio this time nikaja kwenda akaniambia ni lazima sasa nitairiwe. Sasa mimi nikakataa. Ndio nikakuja nikakaa August na December mama hajanipigia simu hajafanya chochote kwa leo angalisha. Maybe she was hungry. Alikuwa amekasirika na wewe? Kwa nini? Si because nime refuse sasa like haya, mtandike kitanda haraka haraka. Unajua mwalimu anakuja? And after that we sweep. Sasa vile ulijua eneo ulikuwa unaenda kutahiriwa ulisikiaje? Nilisikia vibaya kwa sababu I know the, yani venye uko mbaya na tahiriwa na mwaga maji, damu nyingi. Na ni kitu yani nilikuwa tu nishaamua tumefunzwa na walimu wa watu wanakuja wa organizations anatuambia effects mimi nikachukia kabisa kabisa. Alafu sasa ndio mamangu akaniambia hivyo nikaona hapana heri nikae huku hata kama kuna shida nikae. Nikae tu lakini mimi nikae nikuwa mzima. That was the story of Sopiato, a girl who is very proud of herself yet she's an outcast but for all the good reasons. One thing I'm sure though, I am very proud of her. You know, female circumcision is nothing to be proud of. Remember, we all can make a change.